Hamjambo tena. Murega. Mwadhani ya gosho. Aya, mimi nimetoka Mombasa, sehemu inaitwa Nyali. Nimekuja hapa na crown ngapi? Moja ni ya mbunge wa Nyali na ya pili ni ya Jicho. Wacha tuanze na Jicho. Hii karata inapangwa na wadosi 7-6. Sio karata ya kuunganisha wa Kenya na maskini. Hii ni karata ya kuzidisha utajiri kwa familia moja ama mbili. BBI imeletwa kwa nguvu. Ile motirari unaimo kuminyua ta malaria queen. Kana ni mwari ganero. MCA makewa milioni shigana. Ona nyumo kagoko ole. Mumera murada milioni shigana. Todo ninyue adosi nema. Ninyumo kaiga okoro nerathi kana nerago naguo. Ithuo na tatirashi dana nao meke wajame ika. Eke madha ake kou maria wareu. Na nienda igwa goko ne kwa murathe. Ninyu mutuma murathe aturume. Ninyu mwato mirie murathe aige ate goko ne kwa Raila Odinga. Woko ne kwao. Ne kwao. Ne kwao. Aya aya. Kogo tumenane nao. Aya aya. Kogo mwaiga tumenane nao. Tumenane. Kire ora he aga. Pere pe pe pe. Harusi yake. Ate ohana Judasi wakunyane ire Jesu. Ake mwedia vedi. Pere pe pe pe. Harusi yake. Kumenana wito goti getoma. Igoro na deshi nyitane. Thank you.